Aise chari yangu kwani umemwona Arik Charamakore kumbeni mhudumu mwone pare kwenye keshi kaunta aise rafiki yangu yani anazingua akweli yani. Hawa vijana hadi saizi bado wako hapa. Inaonekana hawa vijana wana hela za kutosha. Kwa hiyo kesho nitawapelekea mtihani mgumu kiasi kwamba ili mtu apate kozi ya 16 lazima nilipe shilingi 25,000 ndo afaulu kwenda UoI. Sasa, sija nikwambia kitu. Sasa, unajua nini? Yani hapa, hizi ndo dhiri sasa. Yani hili ndo dhiri. Yani hii si miba yake. Yani baada ya hapa, tukitoka rafiki yangu, tunanua bia mbili mbili, au baadaye tunamwomba zile maksi mbili. Au azupe tu hata ule mtihani wa makeup. Yani cha msingi, sisi tufauru yani. Yani cha msingi tufauru. Mimi ndo nakubali, yani hii ndo mchongo rafiki yangu, ndo mchongo towni. Yani nakubali chari yangu, yani ujae kuniangusha aise, yani wewe unaongeaga grasi kwani unaongeaga pointi tu yani, yani hakuna kinachoharibika. Yani hapa cha msingi ni tunanunua bia zetu mbili, kudadika yani afu tunakichoma na charusha, unasemaje chari yangu aise? Sasa mwanangu, shida ni moja, unajua lecturer bwana anamtaka yule siara, yani anamtaka siara kwa nguvu. Unajua mimi siara kila siku ndo nakane kwenye dawati moja pale mbele. Yani siara bwana, da. Basi tu yani binti mimi namkubali, yani namkubali. Lakini sema yani ananimind sana, yani ananimind, anikubali. Yani ila na kichara makore naye anazingua sana. Yani chari yangu yani umeongea kitu wa maana sana. Yani kichara makore ana hata sikuzingua, yani ana upepo yani. Yani mimi namchukulia yani kama mtu fulani hivi yani chari yangu. Yani usiwaze. Yani ndio kana mtoto susi hapa sitamchukua tu, nitamchukua tu chari yangu yani usiwaze.